Rashidi mteguo linasa nikapoteza zaidi ya 100,000 na mpaka leo sijamaliza kulipa madeni. Anasema pia alipatikana na simu zile za kamiti, mmoja anasema polisi anashirikiana jambazi. Je, mlinzi atakuwa nani? Na ni baadhi ya jumbe. Me next. Ah, Ruan, look at me, I'm Sing happy birthday to you. Happy birthday. I've never been to this place. Look how big I'm Happy birthday. Now I call a chopstick, skevo jindio heartbreak, nilisto pregen, na pia, he's on my heartbeat. Dem ni penty.